ulikuwa unapata nini wakati ukilala? Maana nilikutafiria hapa zaidi ya vitu vingi sana. Umepona sasa? Amina, nimepona. Au kisikia tena hicho kitu? Sijisikii tena kwa kweli, na mshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndoto? Ndoto sizioti tena za ajabu ajabu. Amina. Amina. Pia Yesu makofi. Nenda mwanangu. Pia Yesu makofi. Maana wakolewa kutoka kwenye mishkana na mwanangu. Amina. Mwingine hapa. Eh? Na wewe pia. Hapo kwa sababu makofi. Sijasikia.